ambuye za kupasa anointing ya mbili. Ndiwa mbili. Ni sashita banji kutisa ni ya mbwelele kansi. Na uti mtangu ya lunch, angu nipele keze chabu. Uono ndiwa spiritual son, mwani wa shilamu. So nale lufuna ukaili jensima kwa hatu futi. Kaya. Sao. Sani. Waona lile mwani kwa zidi. Lele kwa zuhori kwa. Yamba. Mwaluo na spirit ya yuzi ya kwa pala. Lele unaona bantu wenzi wanka delivered. Lele unaona bantu wenzi wanka delivered. Wazofa na mwaze. Waona bantu mwana pasi ya ufani. Mbapasa. Lele unatinga ufani nyampamu. Natinga mazari lele. Ni mazari ya. Wakalipofu wako so ufani nyampamu. But you did work one with. Imagine in drama is. Nzamanga nyumba ini tani ofari. What? This man. Chabe, tikankala chabe mapefu shakala bala bala. Kinta dozi. Eh, but it's down on. Hey! Eh. Mpati bai boyanga. Kumbe njala. But okay, it's down on after lunch. Nenda nai mwe. Nenda nai. Sumbera njara. Sumbera njara. Tedo kwa ze spirit sofunga wadia. Tato funda na imwe. Ufuna sword spirit. Ufuna grace ya mili. Ambu ye mkamba chana. You have anger for God. No problem. God will be on you. Tututwe! We are in battle in this world. We are in battle. We are in battle. Jesus! Jesus! Anointing uzanga nayo ewe. Uzambo usha ukufa. Anointing uzanga nayo uzambo usha ukufa. Uzambo usha ukufa. Rono. Akufa uzambo ufa. What? You are my son. Fight my battle, Holy Ghost arrive, so I'm fight my battle. Yeah. You will see different. You know, my son, you need to focus. Photo. Don't focus on food. Focus on the Lord. Not be juju be that. You know. Elijah, but then the food thing anointing, Elijah focus on Elijah. So now, food thing anointing, put in. Ofun on God focus. Make sure Ofun on God connected. Nine. Usa ngana vakuja. Yangana ine. Iwe yangana ine. Yes! Isaki! Noti ku vakuja. Hey! You're Alpha and Omega. We worship you, our Lord. You are worthy to be praised. Not be juju, be that. Again. You are. Don't focus on food. Ado, now I'm also Fakanzel Kubaku. What? Fakanzel Kurine. Kutu Utenga anointing oil. Kuli ine your papa, your father, in the Lord. Funga ushte focus kuli ine. Noti kubaka ujia. Uwele venkoza. Focus. Nabi juju bida. Noti kubaka ujia. But kuli ine. There is God in everything we are doing. We are in battle. 70 years old man. Jesus. The victory must be mine. There is God in everything we are doing. As a son, umafungo nkara focus kuri atete bako in the Lord, your father, daddy. Usa kondo wakonkereza. Iwe ndiwe mwana pasipi. Kutu nkari na anointing ya uido ya mbidi. Ufungo nkara kufocus kuri ini. Usa ngana bako. Uvese sa. Hey, Jesus Christ of Nazareth. Don't worry, it will come down. It is flesh. You see greatness. You see the glory of God.
Mudungu zamo narimirire. Just focus. Ambuya za kupasa anointing ya mbili. Ndiyo mwana wanga, you are on my shoes. Nima kupempirire. Usanga na God which I serve is on your side. Don't worry. God is on your side.